Wachambuzi wanasema kwamba madai ya Donald Trump kwamba anawaunga mkono wa Iran hayana msingi, lakini Trump hana shida na wa Iran isipokuwa ana shida na rasilimali zilizopo nchini Iran. Hata hivyo, hayo yameelezwa pia na balozi wa Iran nchini Russia, Kazem Jalal, ambaye amesema kwamba mpango wa rais wa Marekani si kuwatetea wa Iran ambao walikuwa wakiandamana kudai masuala muhimu ya taifa lao, isipokuwa tu ni mpango wa Donald Trump kutaka kuteka rasilimali zilizopo za Iran, ikiwa ni pamoja na mafuta pamoja na gesi iliyopo katika taifa hilo. Balozi huyo wa Iran, Kazem Jalal, amepuzilia mbali matamshi ya hivi karibuni ya rais wa Marekani Donald Trump akidai kuwa analiunga mkono na kulisaidia taifa la Iran, akisisitiza kuwa madai hayo hayana msingi wowote. Akizungumza katika hafla iliyofanyika jana usiku, Jalal aliashiria historia ya zaidi ya miongo minne ya vikwazo vikali vya Washington dhidi ya Iran na kusisitiza kwamba mtu huyo, akimtaja Donald Trump ambaye nchi yake imekuwa ikiwekea vikwazo vikubwa taifa la Iran na kusababisha ugumu wa kiuchumi na mateso kwa watu wetu, leo hii anadai kwa udanganyifu kuwa anatunga mkono. Hili si jambo la kweli. Wa Iran wanapaswa kufahamu kwamba Donald Trump hahitaji kuunga mkono Muirani yeyote, isipokuwa tu anachotaka ni Wairani wavurugane na hatimaye yeye aweze kuchukua rasilimali zilizopo, kwa maana aweze kuteka mafuta pamoja na gesi asilia, lakini pia aweze kuitumbukiza Iran katika machafuko ya muda mrefu kama taifa lake lilivyofanya katika mataifa mengine ya Afrika na mengine katika Asia. Leo hii ukitazama Iraq ni taifa ambalo limeyumba kiuchumi. Lau lisingeingia katika vita na Marekani katika miaka ya 2003 hadi 2006, Iraq ingekuwa ni moja kati ya mataifa yenye uchumi mkubwa duniani na hata yenye jeshi kubwa na imara katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini ni utawala wa Marekani uliokuja kulivuruga taifa hilo na hatimaye kulishambulia na kumuua kiongozi wa taifa hilo. Itakumbukwa kuwa mwezi uliopita wa Januari, Donald Trump alihamisha waziwazi vurugu kwa kuwataka waandamanaji wenye silaha kutoa taasisi za kiserikali na kutishia kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Iran iwapo magaidi hao wangedhuriwa. Aliwataka wafanya fujo kuendeleza vurugu zao za umwagaji damu na uharibifu, akiwaambia msaada upo njiani. Vurugu hizo ambazo zilichochewa na Marekani na utawala wa Israel zilisababisha uharibifu mkubwa wa mali za umma na binafsi, taasisi za kiserikali, miundombinu ya huduma za umma, mbali na vifo vya maelfu ya raia na maafisa wa usalama. Balozi wa Iran nchini Russia amegusia kuhusu kumbukumbu chungu wakati wa janga la corona, ambapo Marekani si tu ilishadadisha vikwazo dhidi ya taifa hilo, lakini pia iliweka vizingiti kwa nchi hiyo pokea chanjo za virusi hivyo vilivyoua mamilioni ya watu duniani. Mpango wa Marekani si kutetea taifa, isipokuwa ni kutaka rasilimali za taifa na kuliangamiza taifa. Mwanadiplomasia huyo wa Iran ameeleza kuwa hatujasahau kwamba wakati Iran ilipohitaji kupewa rasilimali zake za kifedha, dola bilioni 7 zilizokuwa Korea Kusini ili kupambana na mlipuko wa COVID-19, ni Marekani iliyozuia kutolewa kwa fedha hizo zilizokusudiwa kutibu wagonjwa. Hata hivyo, anatolea mifano mingi kwamba ni Marekani ambayo wakati wa vita vya siku 12 iliamua kuua raia wasiokuwa na hatia. Mpango wake ilikuwa ni kuharibu vinu vya nyuklia na kutengeneza mazingira ya vifo kutokana na hali mbaya kutokana na mionzi ya nyuklia. Lakini Mungu alikuwa upande wetu, hawakuweza kufanikiwa, anasema. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kile kilichoelezwa na balozi wa Iran nchini Urusi, Kazem Jalal, akipuzilia mbali matamshi ya hivi karibuni ya rais wa Marekani Donald Trump aliyedai kuwa anaunga mkono na kuwasaidia wa Iran katika mapambano ili waweze kuondoa utawala uliopo katika nchi hiyo. Lakini yeye binafsi, bwana Jalal, anasema mpango wa Marekani ni kuhakikisha wanalivuruga taifa, kadhalika na kuweza kuchukua rasilimali zilizopo katika nchi hiyo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.